Classic 105 Kasheshe. Nasikia watu wavumvua wanataka kuiba wakiwa wamevaa mask. Nini? Is a headache. What? Is a headache. From four exams. So unajua umevaa mask, unaweza ambiwa naweka B. Kama uonekani cheating, you'll be hard. I can hear you. If they think they're going to do that, they'll be hard. What they need to do is write the answers inside the mask. Hiyo itaonekana. Aje. Si kabla uingie huyo nini? Unaangalia mask pande zote? Yes. Oh. Wale waliandika kwa mguu hapa kwa matako. Munaendelea aje by the way? Na kwa kola. How has that helped you? Oh my God. Mi usema kama Mr. Monyawa, you better get a zero and the zero is yours than to get a hundred and the hundred is not yours. That's a lie. Utakuja kupambana na hali yako ya maisha hapa. That you better get a zero and the zero is yours. It's yours. And then you get a hundred. And the hundred is not yours. It's not yours. That's a lie. Mungu dupanga maisha ukitasha toka shule. Ah, kwenda huko. How many are you practicing what you studied in school? To your university. You better get a zero and the zero is yours. In fact, alikuwa akisema, you better get an O. An O. And the O is yours. Yeah. And not get a 100. And the 100. And the 100 is not yours. It's not yours. Goma. That is a lie. Did you ever dab in your exams? Yeah, can't. Ilo ulipata uliandikiwa na Mungu ni yako. Why you complicating things? Ulipita? Mimi? I was somewhere there. Nililetoa results na watchman. I don't know what I did. Bado anashangaa na mimi. Hii miaka yote uliharibia hapa wewe pia. Aisee, akigagi. Baba yako angenunua.